unichague mimi kuanzia hapo niwe mke wako wa maisha yako. Nashukuru sana na heshimu hiyo thamani ulionipa. Ni kuahidi kwa malezi ya mzee Kawawa nitakuwa mke mzuri. Nimekuandalia zawadi. Zawadi ya kwanza ni hii Biblia, ili nyumba yetu ikawe na amani, ikawe na upendo, ikawe nyumba iliyojaa baraka. Hata nikikukwaza mimi, ukatulie, ukafanye chochote, majibu yako. Mimi naweza nikawa na lugha mbaya, lakini Mungu hajawahi kuwa na lugha mbaya. Sasa je? Mungu anasema apataye mke apata kitu chema. Sasa je? Na yeye ajipatia kibali. Nina uhakika kabisa mimi ni kibali. Sasa je? Utamiliki, utatawala, utakuwa unaonekana malangoni mwa watu, utakapokanyaga watasema mume wa fulani amefika. Sasa je? Usiogope, niko nyuma yako kukusupport. Sasa je? Wakati wa nyakati zote utakazozipita, Mungu anapendezwa sana na sifa. Mungu anapenda kusifiwa. Ukimsifia Mungu, anaponya kilichokuwa kidhaifu. Ukimsifia Mungu, anakuinua. Anakuinua sana. Kwa hiyo, usiache kumsifu Mungu. Nimekununulia nyimbo za uzima tele. Msifu Mungu. Kuna hapa nilikuweka hapa. Kuna wimbo unasema sikukuu, siku hii ya kuoshwa dhambi zangu tu. Yaani ukiwa unamwimbia Mungu na kumsifu Mungu wakati mwingi, Mungu hatakuacha kama hivyo, kwa sababu yeye anapenda sifa. Daudi alisifu sana Mungu, ndio maana alibarikiwa. Safi sana mama. Nikija nyumbani nikakwambia mimi napenda hela, huyu mzee katufundisha hela. Mzee Kawawa kasafiri dunia hii, nchi hii anaijua nchi yote. Huwezi kumwambia popote mzee Kawawa akwambia hanajua. Anajua kila aina ya pesa. Anajua kila aina ya utajiri. Kwa hiyo maana baba yangu alinifundisha kutafuta hela. Ndio maana unaniona niko mjini na baba. Maana yake plus. Hela. Hela. Yaani nenda kalale, amka kasi, mama hela. Tumika utumikavyo, kwa mzee Kawawa ukija ni hela. Na ndio maana ulivyokuja mzee Kawawa ukamwambia chukua nenda. Alikwambia leta ndipo nikupe.